Huyo ni mtu wa mtu wenu wa hapa. Harambee. Harambee. Asante sana mheshimiwa rais kwa kutembelea hapa. Hapa hakuna kiongozi anakujaga hapa. Asante sana. Hapa mheshimiwa rais. Uongozi unaongozwa behind. We want to lead from the front. Ukiangalia hii system kutoka hapa na Nairobi ni world class city. Destiny ya kwanza iko Moi Avenue. We need a leader here. You know what I'm saying, good people? We need a leader. We need a leader, you know. Na msimamo na mimi, msimamo na kiongozi, tutengeneze, hatufai kuongezea uhai ya hii serikali hata siku moja hivi. Tusimame na mheshimiwa rais, ndio? Mimi niko hapo kama nimejitoa. Kama tallman mrefu, man gidi, ndio mimi gidi ni mwangi pale. Mimi ni mechanic, niko hapo mek, dokita huko kwenye leo. Huko wao huko tiro ndio toa. Nani utole na ndo sio za toa ile ite huko. Madamu haya. Itoe wale hiyo toa kali yoke. Itoe ile ri kajuna change like a rest. It is inevitable, you know. Sawa, mimi nimeongea na Ruto. Asante mheshimiwa rais. Mangidi, wewe. Unasikia? Naona hawa ma mechanic hawa ni wa hapa chini, sio? Sasa wewe unajua hasla akiwa area. Lazima achunge wale ma hasla wa chini. Sasa wewe nitakupanga. Ndio. Nakutafutia shilingi 1300 ununulie hawa ma hasla lunch pale chini. Ukae chonjo namna hiyo. Sawa Mangidi. Thank you. Aya. Niko